Unajua mnaambiwa vile mambo hayajafanyika, lakini hamwambiwi yale mambo mazuri ambayo Dr. Ruto amefanya. Na tuseme Kenya hatujaanza kujua mafuta yetu. Lakini vizuri pia tuambie watu wetu ile mambo mzuri Dr. William Samoei Ruto amefanya. Na nianze ya kwamba wakati alikuwa usukani, mahasla 8.5 million ambao walikuwa hawawezi kukopa pesa hata ya mshwari kwa sababu yeye alikuwa kwa CRB, wote akawatoa wakaingia kwa uchumi wa shilingi yetu. Today 7.5 million Kenyans wanakopa pesa ya hustler fund. Wanakopa asubuhi, wanalipa jioni.